DJ Sports. Bwana, twende tukatazame moja kati ya striker mpya ambaye amesajiliwa kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kabla ya hilo Selemani Mwalimu ameweza kutambulishwa kunako klabu ya soka ya Young African. Moja kati ya pigo kubwa kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa zinasema ya kwamba Selemani Mwalimu atacheza kunako klabu ya Young African katika msimu wa mwaka wa 2026 2027. Hii imewauma kiasi gani mashabiki wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba? Sehemu yako ya comment pia unaweza ukashare nasi ukatuambia unazungumziaje kuhusiana na Yanga kumtambulisha Selemani Mwalimu, lakini vipi kuhusiana na Selemani Mwalimu kuondoka kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club? Turudi kwenye upande wa pili. Simba Sports Club wao wamemaliza ama wamekamilisha dili la Ton Taras, moja kati ya mchezaji wa klabu ya soka ya Agresi du Congo kutokea pale Congo. Hapana shaka ni moja kati ya namba 9 hatari kweli kutoka kunako kikosi cha soka ya Agresi du Congo. Bila shaka tumeweza kuona mengi ambayo aliweza kuyafanya nyota huyo, na tumeweza kuona kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao so far wamekuwa wakiimbwa sana katika ligi kuu ya pale Congo. Bila shaka Simba Sports Club wameweza kupata mchezaji ambaye mwenye high quality, mchezaji pengine akaja kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kocha Steve Barker. Hata hivyo Simba Sports Club wanaendelea na harakati ya kuhakikisha wanatambulisha wachezaji wengine ambao so far wamekwisha wasaini, akiwemo moja kati ya nyota ambaye so far amekuwa akiimbwa sana kutoka kunako klabu soka ya Azam Football Club. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa kutoka kwenye vyanzo vya ndani vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sehemu yako ya comment ndio sehemu yako sahihi, unaweza ukashare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie unazungumziaje kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa, lakini tu usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri, bye.